So we are in Mount Kenya right now. We are leaving from Shipton, 4,200 meters above the sea level. We believe that if we respect it, it will always be the best adventure that one would like to achieve. Wageni, mwakaribishwa, Kenya yetu, hakuna matata. Kenya nchi nzuri, hakuna matata. Tera nchi ya kupendeza, hakuna matata. Nchi yenye amani.